Asante sana. Kama kaa almost jakababa. 1 hour. Oh. I think kila mtu anaona kisho endelea hapa. Na kila mara mnasemaga ati watu wa Jacaranda watu wa kutupa mawe. Tumekosa kazi ya kufanya. I think hii kitu yuko mbele yetu kwa mbele yangu sio mawe. Ni omena. Na omena uwezi tupa omena. So ni mmoja wetu ameanza biashara. Na sisi kama watu wa Jacaranda tuko nyuma yake. Tunapendana. Na hiyo mena tunataka tuuze Nairobi mzima. Ama Kenya mzima. Ikitoka Nairobi, ikitoka Nairobi tuko na store yetu. Ikitoka Nairobi kuna store yenye tunaweka. So kama unataka omena tunakuletea hadi mahali huko. I think unaona tume ziko hapo chini. Omena to the world. Nipe hiyo mea. Omena to the world. Asante. So tutaongea lakini tutaongea sana. Juu hii ni biashara tumeanza. Na sisi pia ndio situtupe. Ndio, hey, Kiswahili yao. Ndio, tusitupe mawe. Asante sana jamii. Ndio, tusitupe mawe. Kama unataka, tusitupe mawe. Sisi pia tunaomba kunyenyekevu. Ununue omena yetu. Na kama unataka tutupe mawe, usinunue omena. Ndio tusiende maandamano mnunue omena. Na kama mnataka tuende maandamano msinunue omena. So mimi ni Jaluo. So kitu yenye iko nuru bwana Jaluo amesoma. Uwezi para Jaluo anauza makaa. Ongea kizungu. Uwezi para Jaluo anauza makaa. Lakini omena anauza. So hii ya juu kama umesema hii ya juu ni pesa ngapi? 150. Hii ya juu ni 150. Hii ni 150 hiyo. Hiyo ni 150. Mtu atume saa hii 150 nimtumie mahali yako. Niko live TikTok. Hiyo ni hii ni 200. Hiyo ni 200. Kama unakuwa mjanja. Na hiyo nyingine 100. Hiyo ni 100. Watu wa Soweto hakuna ya 50 ya watu wa Soweto. Watu wa Soweto wanapenda kwa 50. Niko wapi Soweto kama uko Soweto? Bana dio. Ah hiyo ni big, hiyo ni big. Ah. Bana dio mjua la bwana. Haya. Sasa tunasema hivi. Omena inaanza 50 bob. Toto, kama uko na 50 utakula ugali na omena. Unashiba. Ya 30. Ugali na ya 30. Ya 30. Ya 30. Ya watu wa chini sasa au ni watu wa chini? Kama ni watu wa chini. Kama uwezi toa omena, uwezi toa omena from Kisumu hadi Nairobi. Siko wanauza. Hiyo ni hapo. Siko. Hakuna omena. Biashara ni yetu. Hakuna omena ya 30. Unaweza toa, unaweza chukua omena ya 30. Unapelekea mtu kare. Ha kare ni wa dozi. So kwa mtu wa Soweto hii ni 200. Kwa mtu wa Karen. 1000. Ni ukweli. Wakina timu wa nyonyi. Watu wa Westland. 500. Timu wa nyonyi anapenda omena. 500. So, tunauza omena kulingana penye unaishi. Kama wewe ni mtu wa Tasia. Kama nduro kanga, utaongeza 50. Mutakuwa 50. So, nitapea nani mtukupia wafanya, aonge. Masai, yukuzi kuhizi ni masai. O, nimesahau namba ya simu. Nebu leta yon, yon. Namba ya simu, namba ya simu ni 0798. Iyo ni ya kupatiana hii. Ino, unapiga hii, unapata mena. 0798. Wata nisome. 82-61-01. 07-98-82-61-01. Kwa Kiswahili? 98. 07. Kwa Kiswahili? 07. 98. 82.
Sita moja, sufuri moja. Mawe ni haki yetu wakati kiumana hiyo ni ndiyo silaha yenye niko nayo. Hiyo ni sahau. Hiyo ni silaha hata ukisoma Biblia utapata mahali kuna hakuna mtu aliuliwa na bunduki kwa Biblia. Lakini kuna mtu mmoja alipigwa na mawe. Stefano. Na ni Goliath. Anaitwa Stefano pia yes. So hata watu wengi ambao walikuwa wanafanya makosa kwa Biblia walikuwa wanarushiwa mawe hadi wakufa. So mawe ni silaha yetu. So museme mawe ni makosa. Sasa tuko kwa biashara. Ya kwamba tumefungua biashara sisi kama wanabunge ni moja wetu ambao tuna promote. Ya kwamba hata wengine ambao wamekaa mahali, leteni hizo pesa kwa ofisi ya wanabunge na Jacaranda tutafanya tutazidi kufanya biashara. Sisi hatutaki kazi tunajitengenezea kazi. Kama ni hii ni moja wetu ambao amevolunteer akatafuta hela zake, akaleta maeneo from Kisumu hadi hapa Jacaranda. So ni biashara tunafanya. So tunaomba kwamba wawe wasani ambao wenye wako na pesa mahali, wenye fedha ambao wako na fedha zao. Tunawaomba nataka niseme hivi tafadhali. Haya. Maandamano hatujawaacha. Hao iko pause. Saa hii tuko half time. Baba mwenyewe ndiye ametupea half time. Usidanganye Ruto, maandamano tumeacha alale kwa ofisi. Maandamano tutafanya. So hapa tuko biashara tafadhali. Kulingana venye Kenya iko watu wengi wanasemanga Jacaranda, Jacaranda ni ya mawe, Jacaranda si nini, Jacaranda si. Hii Jacaranda tuko na wanabiashara. Lakini na venye wamekosa pesa, venye mchukua amesema. Tukipata pesa, tunaweza fanya biashara mpaka Wakenya washangae. Tunaweza lisha hii Kenya yote, hii bunge ya Jacaranda. Namba 2, tunataka tuseme hivi, watu wa Nyanza. Hiyo samaki naenda kukaguliwa Thika, isiende Thika. Tukue na store yetu Kisumu. Hey, tukue na store yetu Kisumu. Samaki yetu tolewa Kisumu, omenene natolewa Kisumu. Inaenda kwa Wakikuyu? Hapana. Viongozi wa Nyanza wote, hiyo samaki siende huko. Kila mtu Wakikuyu wakague majani. Waluya wakague miwa. Jaluo wakague menana samaki. Na ndio saa hii tumeanza safari. Tafadhali kama unahitaji support, tunahitaji support ya watu, mashabiki wetu. Tunataka tuwe tunatembeza hiyo mena Kenya mzima, hata ukiwa Western. Na unataka omena kutoka hapa Jacaranda. Nipigie simu, mimi nitaleta Western omena. Na hiyo omena Jacaranda ni tamu sana kama mawe ikirushwa. Ndio. Ni tamu sana hiyo. Kama kiaga kimeoza, kama kiaga ni tamu sana. Hiyo ukikula ni kama unakula ile, ni kama askari anakula mawe. Na venye tu mjukua bunduki amesema, historia ya Biblia, wale watu walileta kiburi, waliuliwa na mawe. Kwa hivyo maskari wetu. Goliath alikuwa mjaluo. Daudi ndiye alikuwa mjaluo. Goliath alikuwa mkikuyu. Daudi ndiye alikuwa mjaka. Goliath akawa mkikuyu. Na akapigwa na mawe akakufa. Kwa hivyo sisi tunasema huyu ni mama, huyu ako na kinembe huko chini. Kwa hivyo nikimalizia nataka nishukuru sijui anaitwa anga Kamau wa Kisumu, Kamau wa Nakuru. Amejitolea Kisumu. Ametuletea omena Odaro Kamau Kisumu. Na sisi kama wananchi wa hii bunge ama sisi kama viongozi wa bunge tuko nyuma yake kwa advertise hiyo omena. Hiyo ndio kazi yetu na tutafanya, tutatembea pamoja. Kama umechukua hiyo namba na uko na 1100 kwa simu yako na imekosa kazi, tuma kwa hiyo namba na Kamau wa Kisumu usikule peke yako. Hiyo umesupply hii biashara kwa watu wote. Sawa sawa. Kwa hivyo mimi nasema hivi. Nikimalizia. Nataka nimalizie hivyo. Eh? Kila mtu anyamaze ama niache niende. Nataka nimalizie nikisema hivi. Tunaona Kenya yetu iko mahali pabaya.
Na Ndindi Nyoro alisema mafuta imepanda dunia mzima. Kumaanisha wewe huyu ako na kinembe wachana na yeye.